Nimekuja. Aye. Niaje bwana. Ati aje. Eh, niaje niaje. Naboa, naboa. Uko fiti? Akabisa. Uko salama? Abana. Niko Nairobi. Alafu hapa na skuli maji imekuwa dimanga, yani mawe. Mawe aje baraza? Maji ngumu. Wana nasikia story yako ulipeana mimba. Asi mimi mimba? Mimba ndo nadunga msichana. Hapana ulipeuli jirani wako mimba, wewe. Mimi? Mimba? Ana wapi? Mimi hata anandunga dunga wewe. Aje dunga mimba? Mimba ndo nadunga msichana, si mimi mimba. Huko sawa, alafu maisha hapa ni mkumu sana bana. Kangumu amekumbusha ndio alikuwa na chai. Slippers bana hii, sandals. Ili sandals hapa, hii nini? Hii ni open. Open. Nabe wewe. Bistaki, labda unipendu mpya. Alafu malunje, unajua mimi anafanya oka sikuisi. Utuwaje kuanza bana, mimi unasikia bibi yangu mimi ni mkorona bana. Hapana hii ni kama nabe wewe free. Una bae free? Hii ni kama nabe free. Hapo nipe oka bana. Ngocha, kwanza ni kutu msuri. Marenda akiwana, saanaona na galbi. Alipu inauza ngapi? Mbao mbao, fotiko. Wani ni free? Kasa ni bure. Ndako puta, chukwa ndeli duwe ni amabu. Sasa inaweka wapi? Asaja tu, ndako pia badai, efezi ndako tumia mbao. Aya, kajana nweza? Alo, sisi tu. Mama, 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 mama